I'm excluded from the burial arrangements. Discouraging my dad from paying my school fees. This resulted in me skipping a whole year of school. Ujambo na karibu mtazamaji wetu wa Tsunami Media, ni matumaini yangu kwamba hupo salama popote ulipo. Hapa studioni mambo shwari. So siku ya leo kuna issue ambayo ningependa kukufikishia labda kama bado halijakufikia. Ikiwa ni wiki moja na siku moja baada ya aliyekuwa mbunge wa Ainapkoi Hon.William Chepkut kuaga dunia, kuna jambo na ambalo ni la kuhuzunisha limetokea. Kwani mke wake Milka Chepngetich ameelekea kotini kuomba shughuli ya kumzika Chepkut isitishwe mara moja kutokana na yeye kutengwa na familia kwa kutouzishwa na mipango ya mazishi. Anasema kwamba anapojaribu kuelekea mahala na ambapo shughuli za mipango zinaendelea, wanamuitia polisi aswa ndugu zake marehemu. Milka anasema ni kama familia hiyo iko na njama ya kujigawia mali ya mumewe bila ya yeye na watoto wake kufaidika popote. Sikiza maneno ya kijana wake. The family has also organized multiple meetings discouraging my dad from paying my school fees. This resulted in me skipping a whole year of school. I cry out to the president and I cry out to people and the state to ask for help.